Ulaniwe mtoto, episode safi kabisa. Yenne, kitu kinaitwa Chancing Legend. Alikuwa na mlaani kabisa mtoto maana na mambo ya ajabu. Tunaludi kwa master, master viatu vya mbao. Anaendelea kufanya mazoezi yake hapa. Lakini anatembelea na mzee mmoja mwenye suti hapa. Chusu wataji pati kwa tatija. Na tangu yale mambo, ama mashindano yale ya ngumi yalipokuwa kiendelea, alikuwa ajahudhuria huyu master wa Kijapani. Kuwakilisha kijana yoyote yule ambaye alikuwa anaona kwamba anastahili. Tuangalie mambo yanakuaje. Sasa tunakutegemea kwamba wewe ni mtu uliye bora. Lakini nasikia kwa sasa unashirikiana na hawa China. Unamfundisha kijana wa Kichina. Ndio, najua ninachokifanya. Hakikisha usije katuangusha. Ukaleta matatizo mengine baadaye. Maana wa Japani wanataka kuangusha uwezo wa China wa upiganaji na pengine kuleta habari zao. Sasa wakati anatoka huyu mzee wa Kijapani anapishana na huyu kijana wa Kichina kama kawaida na anamuangalia. Anajiuliza huyu mtu vipi? Kulikoni? Na huyu jamaa anakuaje sasa? Haya bwana. Chinji. Chakashisha. Wajianjuchulaiigesindongxi. Nimejaribu kuangalia, nimemuona rafiki yangu anaendelea kufanya vizuri. Hakika najua kila kitu kitakaa sawa. Leo nimeleta Chen. Sasa kijana anajikuta analeta baadhi ya vitu vya Kichina kwa master wa Kijapani. Ambavyo tunasema hivi ni vya mlisi. Yaani tunasema ni kama vile mkali ambavyo alivyokuwa kitumia mkali anamuita Bruce Lee. Manake mlisi wa Bruce Lee ndio anapaswa atumie Chen na watu wanasema ni Don yani pekee. Lakini anajaribu kuonesha sasa kwa huyu master kwamba hakika cheni hii inaweza kutumika. Ikitumika inaweza kuwa silaha, lakini jamaa akajitandika mwenyewe. Anaambia ndio hivyo. Usijali binti yangu. Yugo sio chinzi. Inaonekana kuna vitu vingi unavijua se. Huni kitabu hii. Na wao mleka. Tujibu. Kuna baadhi ya vitu vingi sana alikuwa akimletea master. Na master yeye mwenyewe alimwambia ana uwezo na kipaji. Haya. Sasa Chenjenje. Vipi? Mbona unaonekana kuwa kama vile una mawazo? Kinachokusumbua nini? Huamini kwamba binti yangu ni mtu muhimu sana katika hili? Haya. Sasa anaambiwa atasimamiwa na binti vizuri sana. Na sasa mazoezi yanaendelea. Mitai huko. Lakini yule binti amekuja kumuona. Habari alikuwa anashirikiana naye. Na yeye moyo wake uko hapa. Wao naona una matizi hapa nini? Uko fresh eh? Ambia kama kawaida. Hii hapa kwa ajili yako. Ah bwana nafanya mazoezi unajua ndio hivyo. Akamshika mkono. Tafadhali basi. Oh. Na kwa mbele inaendelea vizuri huko, mambo yanaendelea kwa sawa. Wana tisha na wakunguta huko yani mwanzo mwisho. Wanachezea vitasa tu yani usipime wanakeni makonzi yani balaa tupo. Mimi na tisha napiga na kumbe mpaka na snake snake master. Ah kumbe. Basi vizuri. Na kumbe nitakuja kuwa na tisha baadaye see. Heshima kwa bwana master. Ana babake ambaye ni master wa Kichina ambaye ana wanafunzi lakini kijana anafikiria kwamba kupata master mwingine ni bora zaidi na hii imesababisha yeye kutafuta master na kufahamiana master wa Kijapani. Na ana uwezo mzuri lakini hili jambo halikumfurahisha babaye kwa sababu alihisi kijana wake ana mapigo fulani ya Kijapani ambayo ndio alikuwa akiendelea kumfanya tambe. Lakini kijana huyu ameshakuwa na na tamaa fulani ya kuwa karibu na huyu binti. Chai. Na inaonekana ameshaanza kumtongoza binti. Binti anajaribu kuona aibu kimtindo. Kwaisa. Lakini samahani. Mjingeyoshi. Basi uendelee kufanya vizuri. Lakini jamani nakwambia tafadhali usije ukanya ukaje ukaniacha hata siku moja. Jamani mimi nina mambo kwanza staki. Toba. Chai. Binti mara nyingi kila anapokuwa akiingizwa ile swala
anasema yeye bado hajafikiria. Ni binti wa Kijapani. Samani young master, mimi naenda ndani. Ah jamani, wewe vipi? Mtoto anamvuruga tu kila siku. Nyumbani kavurugwa, binti anamtosa. Aya. Mimi si shombo gani aka binti yenyewe, mbona kanazingua? Ametoswa, anazosema aka binti kanazingua. Ah kuna tongozo, unaambiwa na unapendwa alafu unaendelea maswala ya jabu jabu. Shit. Akatoa shiti nyingi za kutosha. Lakini leo hii binti alikuwa amemletea nguo nzuri smart handsome boy wake. Nishi kwa mama. Anaambia hakika hii inakufaa. Utakuwa ni mtu bora. Niahidi kwamba utakuwa ni mtu tofauti. Sawa. Utafanya kila kitu ambacho kilicho bora. Yani anamwambia kiasi gani anampenda. Toba. Yani anasema hakika hataki aweze kupata matatizo. Atambue wazi kwamba binti anahitaji aweze kuwa salama siku zote. Alijaribu kutaka kujizuia kumkumbatia, alitamani kumshika lakini ikabidi akaze mkono tu. Kibishi. Anaambia usijali, kila kitu kitakaa sawa. Mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini mbona kama hauko sawa? Nini kinachokusumbua? Anaambia jaribu kunielewa. Ha. Sawa, naelewa. Vile ambavyo unavyofikiria. Na imani kwamba pengine ufikiri juu ya uwepo wangu. Aya bwana. Najua utambui kiasi gani ambavyo mimi nakuthamini. Na wala ufikiri kabisa hisia zangu hata kidogo. Kwa hiyo basi haina shida kama umeamua hivyo. Lakini muda wote akaya anatambua kwamba binti anampenda. Kaleta zawadi, jamaa amevaa vizuri kapendeza. Lakini hamfikiri binti kama ni mtu special kwake. Lakini anakumbuka kiasi gani ambavyo toka siku ile binti ambavyo anaweza kumsaidia alitokea kumpenda. Na hata hivi leo tena, hata alipoenda kuleta matatizo kule akapigwa, mwisho wa siku jamaa alisaidiwa na binti. Tunakuja mitaa hii ambayo wanasema ni mitaa ambako watoto wa kike wanapatikana wengi. Na wale matajiri basi huenda kujiburudisha huku. Na walembo wako kibao. Watoto wazuri wazuri, jamaa amekuja na furaha kweli kweli. Baada ya kutoswa kule, sasa ameamua kuja kutafuta wanawake huku. Anasema na hela. Leo nataka watoto wazuri mnipatie raha. Kwa watoto wazuri wakaanza kumvua nguo na hatimaye kumfanya aburudike. Lakini tukirudi kwa kijana, yuko na master wake wa Kijapani mpaka dakika hii hapa. Na bado master wa Kijapani endelea kumjaza itikadi nyingi za Kijapani. Ili mradi kumfanya siku zote aonekane kuwa ni bora zaidi kuliko chote kile. Naelewa master kwamba una lengo zuri. Lakini isije kaja kuleta matatizo baadaye. Nitaendelea kuwa kijana ambaye niliye bora zaidi. Na kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji kijana ambaye ni bora zaidi, ambaye atakuja kuleta faida baadaye na kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Sio mwisho wa siku kuja kuleta taabu baadaye. Hilo ni jambo la heli na nafikiria kwamba itakuwa ni vizuri zaidi. Isije kaje kaleta shida baadaye tukaja tukagombana. Kwa sababu kila mmoja inabidi asimame katika nafasi yake. Ili uweze kuwa bora zaidi. Maana kuna mengi sana ambayo amemkuta master anasema, yani ameweza kusalitiwa na watu wengi. Na hadi yeye kufikia hatua kutokufundisha mtu na kukaa peke yake nje ya mji. Na polini huku ndiko anakokaa. Binti alikuwa ameletwa na hizi ndo zilikuwa vibajaji vya miaka hiyo. Amemwacha mwanaume ambaye anamsamini mitaa hiyo, anaendelea na mambo yake. Tunarudi kwa kamanda huyu wa Kijapani. Anaendelea kuangalia vijana wake. Msije mkaleta maswala ya ajabu tena. Sitaki kuangushwa na mtu yoyote. Maana nyinyi nawaaminia. Ndio bosi. Yaani si ni jeshi la kukodiwa ili babake. Tukirudi katika dojo ya Wachina pia na wenyewe wanaendelea na mazoezi. Mwisho wa siku master anajaribu kuwafundisha vijana waweze kuwa bora. Lakini alihisi kama vile kulikuwa kuna kitu kinaendelea. Kuna mtu alikuwa anachungulia.
alimtandika na kibakola na baadaye huyu mzee ndio tumemwona huko alikuwa inawezekana anaangalia staili zetu aenda kutoa taarifa acha wamfinye mtulie wamemfinya finya kidogo maana walihisi kama ni spy ambaye alikuwa anaendelea kupeleleza staili za master na hatimaye baadaye aende kuzipeleka lakini anasema anapenda kujifunza ngumi ndio maana mara nyingi uje kuangalia staili hapa basi kamata hii kidogo kwanza ni kijana wa pekee kabisa master na kijana wake lakini kijana wake atamani kufundishwa na baba na mwisho siku anathamini wa master wengine hey, anashukuru lakini pale pale alitandikwa moja nzuri walijua ni spy huyu jamaa lakini ghafla bin huu wanavamiwa tayari leo eh jamani tumevamiwa balaa hilo tayari balaa linakuwepo tuangalie mambo yanakuaje pale vijana wanapigwa katika hali mbaya kama hii sijajua ni nani atakayekuwa ameagiza hii eh bwana hii ni Chensing Legend episode safi hii na DJ Junior Flav himself kama kawaida kwa uzamini wa Antimove pekee ambaye anapatikana pande za Lumumba nipoteza kumpata ndani jiji la Mwanza anapatikana sehemu safi kabisa Lumumba Sweet Corner ni moja kati ya sehemu safi golofa ya kwanza mkono wa kulia utaweza kumpata hapo zile kali zote za kikolea kichina utazipata hapo single kwa zile ambazo ni series DJ Junior Flav himself 0753 76 38 14 tunakuwa tuko pamoja zaidi katika burudani ya 4 inamalizika ya 5 hivi punde inafuata tone master nini ambacho kitamkuta ndani ya mashine safi hapa inaitwa Chensing Legend bye bye.